The action conducted on 8 August 2017 nullified and a fresh election ordered. And having considered the evidence in view of my findings on every issue that was raised by the petition, I find that a petitioner failed to discharge the burden of proof the required standard to warrant any of the prayers sought. The petition is therefore dismissed. Naenda kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru wananchi wale walinichagua na vile vile kushukuru mahakama na mawakili ambao wamefanya kazi kwa bidii. Sasa twende tukafanye kazi, tuhudumie wananchi, tuwafanyie ile maendeleo na kuweka wa Kenya pamoja, watu waishi kwa amani na kupendana na kufanya kazi kwa bidii kuzalisha mali, watu wapunguze umaskini na usalama idumishwe na maendeleo ipatikane. Kuru na kufurahi leo kwamba mahakama imeonyesha kwamba kesi hii ilikuwa haina ukweli, ni kesi ya watu ambao walifikiria baada ya kushindwa, ambao walikuwa hawana hawakujitayarisha kushindwa. Kwa hivyo imeonyesha kwamba yale mambo yote ambayo waliweka ni mambo ya kupanga, na tunashukuru mahakama kwa kufanya kazi yake.